Nurat, ni mwaka wa tatu sasa tunatafuta mtoto. Hakuna cha mtoto, hakuna cha nini. Nimechoka. Bado huyo mtoto mwenye hajapatikana. Nimeshakwambia Nurat yangu, wewe una matatizo Nurat. Lakini hutaki kunielewa. Maisha gani hasa tunaoishi? Nurat, kila siku nakwambia una matatizo. Hakuna dalili hata siku moja ambayo wewe uliniambia mume wangu, nataka uniletee hata matunda, uniletee ndimu. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Hivi hautamani wenzako jinsi wanavyoitwa mama? Wewe kazi ni kula, ni kula, ni kula, ni kula, ni kula. Kuna haja gani ya kumlisha mnyama asiyekuwa na faida? Nimechoka. Nimechoka. Mimi sijakuleta kwa kazi ya kula, kulala, kuamka. Hey, Allah. Sio ni nini hiki? Mume wangu. Simu yako inaita, pokea. Pokea hiyo simu. Fadi, pokea hiyo simu. Fahadi, mume wangu. Pokea hiyo simu. Tena weka loudspeaker. Wa alaikum salam. Kulia. Hizi ni kudura zake Allah. Sawa. Na mimi Mungu hajai kumtupa yeyote yule. Na mimi kwa siku atashusha fungu lako. Imi jenu mepitia. Iku siku Mungu atakujibu. Mungu atoi hukumu. Ila anatoa mitihani kwa kutufundisha. Mazuri. Anakupima tu imani yako dadangu. Lakini iko siku za kumipa kwa mazuri. Nyamaza, acha kulia. Nikalime usoni. Iko siku atakuliwaza. Wakati ukifika. Sawa dada. Unanipenda mdogo wako. Tizame usoni. Niangalie. Unanipenda. Basi acha kulia. Kulia sada.
Jitahidi kula mume wangu. Baby. Jitahidi, si unakumbuka daktari alivyokuambia? Tayari mke wangu. Hebu shike. Tayari. Kuna kile kitambaa cha drift drift nyekundu na nyeusi kiko. Niangalie huko. Basi baba. Basi baba. Waalaikum salaam, kaifa? Alhamdulillah. Karibu. Samahani, naomba kumuona Fahad. Mwanaye anaumwa. Dada. Danu. Kuna dada hapa amekuja anaomba kumuona shemeji. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Samahani, naomba kumuona Fahad. Karibu ndani. Rukaya, tafuta usafiri tumuonyeshe mtoto hospitali. Naomba nikupokee dada. Karibu ndani. Umuone Fahad. Na Mungu wangu. Na Mwenyezi Mungu. Nisamehe. Lakini sipasi kupitia mitihani hii. Mkosefu.
Nisamehe. Najua nimekosea. Lakini sipaswi kupitia mtihani hii unonipa. Nisamehe Mungu. Najua sipaswi kupitia mtihani hii unonipa. Nisamehe Mungu. Kujalia hili siku za usoni sana dada. Nyamaza. Dada, jikaze. Allah atakufanyia wepesi. Atakujalia hili siku za usoni. Amina. Nyamaza. Pole. Allah pia kingine usafiri uko tayari. Unaweza kwenda kumchukua mtoto. Oh.
unaendelea? Hebu niambie leo nataka nikupikie nini kipenzi changu? Mume wangu, usijali kipenzi changu. Kipenzi changu, karibuni utakuwa sawa. Na pia kuhusu mtoto wetu, yuko sawa kwa sasa, wala usijali kipenzi. Nilimpeleka hospitali, shida ilikuwa ni limonia, na kashapata matibabu baby. Afu pia mke mwenzangu kasema kesho atakuletea tena mtoto wetu umuone, ataongozana pamoja na kaka yake. Mume wangu watakuja kwa ajili ya kutembelea pamoja na mimi pamoja na mdogo wangu pia. Baby, baby, niambie lini nikupigie nini kipenzi changu.